Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe sasa kwenye channel yetu na kwenye programu hii ya thamani ya maana sana, ili tujifundishe neno la Mungu na tule chakula mezani pa Bwana. Ni kuombe sasa, kama bado ni mgeni kwenye YouTube hii, usubscribe, lakini pia ulike, some comments na hata maswali pia, na ushare pia kwa marafiki ili kuwafikia kwa neno la uzima wa milele. Kwa karibu sana. Kuna jambo la maana ambalo Mungu amenipa tujifundishe leo, la maana sana kwa jinsi ambavyo linaweza likasaidia na kuwakwamua watu wengi kwenye hatari kubwa ambayo sasa mamilioni ya Wakristo wamekwama. Na Mungu kunipa somo hili ni kwa ajili ya kukwamua roho zilizokwama, kuzitoa kwenye mkwamo, ili basi inapofika kusimama mbele za Mungu tusijikute tumeanguka mkono wa kushoto au upande wa mbuzi. Ni juu ya swala la neema. Kuna kitu neema huwa inafanya, au kuna jambo neema huwa inafanya kwa watakatifu, na kwa upana niseme kwa watu waaminio, wale watu ambao wanafika mahali wanaamua kumwamini Yesu Kristo. Kuna kitu neema huwa inafanya, na kwa sura na kwa staili ambayo hii neema inapofanya hicho kitu huwa inaachia misunderstanding kubwa. Yani nature ya utendaji kazi wa neema, ile nature yenyewe ilivyo, imefanya watu wengi wapate tafsiri ambayo ni mbaya sana, tafsiri ambayo imeangamiza na itaangamiza na inaangamiza mamilioni ya watu. Lakini si kusudi la Mungu, wala si kwamba ndio Mungu anakusudia iwe hivyo. Hapana, isipokuwa nature ya neema inapofanya hicho kitu, tutakiangalia. Watu wengi, wachungaji, maaskofu na sisi watakatifu wa Kristo kwa ujumla, tumejikuta tunachanganyikiwa njiani. Tumejikuta tunapoteza tafsiri ambayo mbingu ilikusudia, na tumejikuta tunaichukua ile neema kwa ile nature yake, alafu tunaangukia wote jehanamu. Okay, ili tupate idea kwa usahihi, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, yani kila unayemwona yuko dhambini, kila unayemwona kwenye maisha haya, yuko kanisani, anaabudu msikitini, ni Budha, ni Muhindu au ni mpagani, Biblia inasema juu yake neema iokoayo imefunuliwa. Sasa mstari wa 12, nayo yawafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nayo yatufundisha hapa ndio ambapo huwa kuna hiyo kazi ya neema.
Yaani niseme neema ni mkono wa Mungu ambao Mungu anaufunua kwa wanadamu, haijalishi hali zao, tabia zao, machukizo yao, uovu, ubaya wao, haijalishi, doesn't matter. Huo mkono wa Mungu huwa Mungu anauweka kwa mtu au kwa watu. Anapouweka, wale watu wanakuwa ni waovu, wabaya, kwa maana kwamba huu mkono hautaondoka kwa sababu mtu anazini. Hautaondoka juu yake kwa sababu mtu anaiba. Hautaondoka juu yake kwa sababu mtu bado ni mchawi na anapenda ushirikina. Mkono hautaondoka juu yake kwa sababu ni mgomvi, ni tapeli, anaipenda dunia na vitu vyake with a deep intimacy, yani kwa ukaribu na mahusiano makuu kati yake na dunia. Neema na mkono huu wa Mungu hautamwacha mtu kwa sababu hiyo. Sasa hapa ndio kuna kiini cha somo. Nimesema kitu ambacho neema huwa inafanya wanadamu wanafika mahali wanaitafsiri vibaya, na inafanya baadaye wanaangamia, kwa sababu huu mkono wa Mungu unaokuja kuwasaidia wanadamu ili kuwatoa kwenye dhambi huwa hauna condition. Mungu anamsaidia mtu na anamvumilia mtu na anakuwa naye na hampungukii, na anamwonyesha uwepo wake, anamwonyesha favor, kumjali, upendo, wakati huyo mtu anafanya mauzauza ya ajabu sana. Sasa hiki kitu kimetokea mpaka makanisani na kinachanganya watu. Nimejiuliza muda mrefu, Mungu hivi vitu ni nini? Mungu hivi vitu navyoviona mbona nashindwa kutafsiri? Kwa nini mtu anafanya mauzauza lakini you can still, bado unaweza ukaendelea kuwa naye, unaweza ukaendelea kumvumilia, unaweza ukaendelea kumonyesha uwepo wako, unaweza ukamjalia karama zako zikafanya kazi ndani yake, unaweza ukamjalia hata akaendelea kunena kwa lugha, unaweza ukaendelea kumpa uwepo wako hata kwenye ndoto, unamwonyesha bado mafunuo, lakini anafanya machukizo, ana makosa mengi, ana udhaifu mwingi. Najiuliza ni nini hii? Ni nini hii, wakati zamani haikuwa hivyo na ulikuwa unawaacha watu mapema sana? Ndipo Mungu akanifundisha siri ya kitu tunakiita neema. Kitu tunakiita neema ambacho Biblia inakisema kwamba neema ya Mungu iokoe wanadamu wote imefunuliwa. Kusudi la neema ni kuokoa. Ndo kusudi mama la neema, kuokoa, kukutoa. Mstari wa 12 utaona kukutoa kwenye tamaa, kukutoa kwenye dunia, kukutoa kwenye uovu na kukufanya uwe mtu wa kiasi na kuwa mtu wa haki na mtakatifu. Hilo ndo kusudi la neema. Lakini kabla hujawa mtu uliyetoka kwenye tamaa za dunia, kabla hujawa mtu mwenye kiasi na haki na mtakatifu, kinyume, una maana ulikuwa mwovu, ulikuwa mwizi, ulikuwa tapeli, mtu mbaya usiye na utu. Wakati huo ukiwa kwenye hali hiyo, neema inakukuta huko na inaanza kukusaidia na inakuleta kanisani, na haitakuacha, itaendelea kukaa nawe kanisani, kwa sababu inakuja pale ili itimize lengo ambalo Mungu ameituma ifanye kwako, ili itimize lengo. Kwa hiyo, kwa mfano,
kuna vitu mimi vimekuwa vinanichanganya kutoka kwenye historia yangu ya wokovu. Mimi mwenyewe, nianze kutoa mfano mimi mwenyewe. Kuna mahali nilikuwa natenda na niliwahi kutenda mistakes. Lakini najiuliza, katikati ya zile mistakes naendelea kunena kwa lugha. Katikati ya zile mistakes, nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu was so real, very real. Yaani ulikuwa halisi kiasi ambacho mimi nilikuwa najiuliza, you do mistake lakini unaendelea kumuona Mungu yupo. Unakosea lakini unamuona Mungu bado anakupenda. Na Mungu ananipa bado yale yote ninayoyahitaji. Nilikuwa wakati mwingine nahitaji ada na ni pesa kubwa, Mungu ananifadhili. Wakati mwingine kuna kitu kibaya ambacho kingeniharibu kabisa, Mungu ananilinda. Lakini kwenye zile mistake bado nimo. Nikanajiuliza, hii ni nini? Sasa uzuri mimi Mungu amenipa neema ya kuwa najiuliza kila kitu. Sasa hiki si rahisi kwa wengi. Wengi hawajiulizi, wamefika mahali wametafsiri neema kuwa ndivyo ilivyo. Sikiliza, watu wa Mungu, hatuendi mbinguni kwa neema. Tunaenda mbinguni kwa imani. Na imani ni kile kiwango cha mtu kukua kiroho hata akawe mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu kiimani. Kwa hiyo kazi ya neema ni kumsaidia mtu kukua katika imani. Alafu akishakuwa katika imani ndio aende mbinguni, ndio awe mrithi wa ahadi zote za Mungu pamoja na Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi ya neema. Na hapa narudia, hapa ndio kuna kitu kigumu. Natamani tukielewe kwamba tumekuwa na watu kanisani ambao wameshapindua maandiko. Kwa mfano tu, nitoe mfano tu. Biblia haikushauri mwanamke kuwa anafundisha, anaongoza ibada au kwa lugha rahisi mchungaji. Biblia haijashauri. Huo ni ukweli tu. Na maandiko ya kutosha yapo. Biblia imekataa. Paulo anasema kabisa, simpi ruhusa mwanamke kufundisha wala kumtawala au kumwongoza mwanaume. Na anasema mahali pengine wanawake wajifunze katika utulivu kanisani, na wakiwa na jambo wakaongee na waume zao. Na anasema mahali pengine kichwa cha Kristo ni Mungu, alafu kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kwa maana kwamba mwanaume ndo anatakiwa kuchukua leadership na maongozi yote, na hasa kwenye mambo ya ibada kiutaratibu. Mwanamke ni utukufu wa mwanaume, haruhusiwi kuwa utukufu wa Mungu. Yaani mwanaume ndiye utukufu wa Kristo. Yeye ndo anatakiwa asimame mbele za Mungu kuongoza watu wanaomwabudu Mungu. Imeandikwa hivyo kwenye Wakorinto wa kwanza 11. Ndio utaratibu wa ibada, kwamba mwanamke asali katika utulivu akiongozwa na mwanaume, ambaye mwanaume ndio utukufu wa Kristo na Kristo ndio utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Kwa kwenye mambo ya ibada, mwanaume ndo anaruhusiwa kuonekana mbele za Mungu akiongoza kundi, kama ilivyokuwa kwa makuhani ambao walitakiwa waonekane mbele za Mungu wakiongoza kundi. Take note. Kwa hiyo tunashangaa, tunafika mahali leo tunavyoona wanawake wanasalisha, wanakuwa wachungaji, na tunaona kama vile tunaona neema ya Mungu ipo. Si kwamba ni mashetani. I tell you true, kweli kabisa Mungu anakuwa pamoja nasi. Lakini Mungu kuwa pamoja nasi
haimaanishi kwamba atafika na sisi Kanaani. Haimaanishi kwamba ataingia na sisi mbinguni. Please, don't miss it. Don't miss it. Mungu kuwa na sisi haimaanishi kwamba tutaingia Kanaani. Wana wa Israeli walikuwa na Mungu. Mungu alimtokea Musa. Mungu akamwambia Musa, nitaenda na wewe. Mungu akampa ishara Musa. Matendo makuu ya Mungu yakafanyika mbele ya wana wa Israeli. Wakavuka bahari ya Shamu, wakawa naliona wingu likiwa juu yao na nguzo ya moto usiku. Katika yale mazingira ilikuwa ni rahisi watu kuamini kwamba Kanaani lazima waingie. Wakawa na kiburi, wakawa na manunguniko, wakawa wanamchukia Mungu. Lakini swali, Mungu aliondoka, aliwaacha? No. Kwa nini? Mkono wa Mungu uliokuwa uko na wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani ni mkono wa Mungu wa neema, kuwaokoa. Narudia, ni mkono wa Mungu wa neema kuwaokoa wafike kule anakokusudia. Ndio sawasawa na jinsi ambayo Biblia inasema kwamba neema imefunuliwa iwaokoayo watu wote. Imefunuliwa. Wakati watu wanafanya mauzauza, manunguniko, uovu, kiburi, wanaenda kinyume na maelekezo, kama jinsi ambavyo Musa alikuwa amepanda kwenda mlimani, huku chini wakawa wamebakia na Haruni. Baada ya kuwa wamebakia na Haruni, si kwamba wingu liliondoka, si kwamba nguzo ya moto iliondoka, ilikuwa nao, lakini walitengeneza ndama wakaiabudu katikati ya uwepo wa Mungu. Na baadaye Mungu akaongea kwa hasira na akakusudia kuwapiga na baadhi ya watu wakafa. Lakini take note, hakuondoka. Aliendelea kuwa nao na safari iliendelea, kwa sababu mkono huu wa Mungu ni wa uvumilivu. Yaani Mungu ataumia na unayoyafanya, atakasirika na, lakini anataka akuokoe. Sasa sisi tumeupima wokovu kwa kuona presence of God, ile kwamba Mungu yupo anaponya, Mungu yupo tunanena kwa lugha, Mungu yupo anatufariji, Mungu yupo tunaona tunapata majibu na breakthrough kwenye mikwamo. Tunafika mahali tunatafsiri hii neema ya Mungu kwamba ndio wokovu, wakati neema ya Mungu ipo kutupeleka kwenye wokovu, lakini yenyewe sio wokovu. No. Sio wokovu. Ile kwamba uko na Mungu si kwamba umeokoka, rafiki yangu. Kuweko na Mungu ni ili uokolewe, si kwamba umeokoka. Kuweko na Mungu ni ili uokolewe, si kwamba umeokoka. Kwa hiyo tunarudi. Utaona Biblia kwa mfano, naendelea kutoa mifano. Biblia imesema haimpasi mwanamke kusali kichwa wazi. Lakini leo tunaona makanisani wamama wanasali vichwa wazi. Lakini tunaona wananena kwa lugha. Si kwamba ni mapepo, hapana. Sikatai kwamba wengine wamejazwa na mapepo, sikatai. Kuna aina ya lugha na aina fulani ya kujazwa ni mapepo. Lakini si mara zote, tena kwa sehemu kubwa zaidi ya 90% ni Mungu. Wananena kwa lugha walioko makanisani kwa uwepo wa Mungu. Tunapata majibu ya shida tulizonazo kwa msaada wa Mungu. Lakini huku tukiwa tumeliasi neno la Mungu, mwanamke asisali kichwa wazi. Kwa mfano kwenye kanuni za ibada hizo, sisi tuko vichwa wazi, tunanena kwa lugha, tunamuona Mungu akiwepo. Mwanamke asisalishe, tunaona anasalisha.
na tunaona Mungu yupo. Wanawake mfano wasisuke. Hata kibiblia ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu kama sikosei, kuna mahali ambako walikuwa wanawake wanapelekwa mbele za Mungu. Biblia inasema walikuwa wanafumuliwa nywele. Yani ina maana tangu zamani mwanamke au nywele ya mwanamke kufungwa au nywele kusokotwa za mwanamke mbele za Mungu si kitu kilicho sawa. Wakawa wanafumua, alafu ndio kesi inaanza ya kumsogeza yule mwanamke mbele za Mungu kabla ya yote. Na baadaye Petro anasema si kwa kusuka, baadaye Paulo naye anasema si kwa kusuka. Na hawa ndio ambao Biblia inasema tufuate mwenendo wao, tuige na imani yao. Lakini katikati ya huko kuasi kwote, kuvaa kwa namna ambayo ni aibu, kujipodoa na kufanya mambo ambayo ni ya Yezebeli, kufanya vitu vingi ambavyo ni machukizo. Biblia imesema ishi kwa lulu wala kwa dhahabu, ama cheni, maheleni na vitu vingine vingi tunavyovifanya makanisani. Kinachotuchanganya na hata tukiambiwa ni dhambi hatukubali ni uwepo wa Mungu, the presence of God. Tunapoona Mungu anatujaza, tunapoona Mungu anatufariji, tunapolala ndoto tunaona uwezo wake. Pepo likija, mchawi akija, tunamkemea anaanguka, tunakemea mapepo yanatoka kwa wenzetu. We relax, alafu tunatafsiri kwamba yes, sisi tumeokoka. Rafiki, hujaokoka bado. Usitafsiri neema ya Mungu vibaya, kwa sababu neema ya Mungu iko kukusaidia uokoke. Kitabu cha Mathayo sura ya 5. Neema ya Mungu, Mathayo sura ya 5 mstari wa mwisho kabisa wa 48. Biblia inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na tukirudi kule tulikotoka kwenye kitabu cha Tito, kwamba neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwa wanadamu wote. Kusudi la neema ya Mungu si kuangamiza, narudia, ni mkono wa Mungu wenye kuvumilia mno, kama Mungu alivyowavumilia wana wa Israeli. Walikuwa wanafanya mengi. Ukifanikiwa kuchukuliwa ukaenda kuona waliokuwa wanayafanya wakati Mungu yupo, watu walikuwa wanazini kule ndani, lakini wingu lipo. Wanazini, nguzo ipo. Wanatukanana, nguzo ipo. Wanaibiana mali, nguzo ipo. Kila kibaya walikuwa wanafanya, kila kibaya. Ukitaka kuamini, maandiko yanasema wakati baba mkwe wa Musa anafika kuja kumsalimia Musa na mtoto wake na wajukuu, akakuta Musa hapati hata muda wa kulala. Ni kusuluhisha kesi asubuhi mpaka jioni mpaka usiku peke yake. Akashauliwa baada ya yule mzee kutoa sadaka, akamwambia utakufa mapema, weka viongozi wa mamia, wa 50 na 10, wao watatue hii migogoro. Hiyo migogoro ilikuwa inatokea wakati wingu lipo. Neema ya Mungu ya kuwaokoa, kuwafikisha Kanaani ipo. Wanazini, wanagombana, wanaibiana mali, wanatukanana, sijui vitu vimepotea, kuna mtu kaficha, migogoro ya kila namna. Musa anasovu, lakini uwepo wa Mungu ulikuwepo. Uwepo wa Mungu was there. Ulikuwepo kabisa. Ndio kinachotuchanganya leo watu tulioko makanisani, is what confusing people in today's church. Ile kwamba Mungu yupo, sisi ndio tumetafsiri ni wokovu. Na ndio maana
Hii narudia, imechanganya mpaka maaskofu, imechanganya manabii, imechanganya wachungaji. Inafika mahali wanawaambia wamama kushuka sio dhambi. Kwa nini? Wanaona Mungu yupo. Kama Haruni, si wa kwanza si kuchanganyikiwa. Hata Haruni alichanganyikiwa. Ilifika mahali watu wakamchanganya, wakamwambia tengeneza ndama Bwana, tengeneza ndama Bwana. Akatengeneza tena kwa vitu hivyo vya Mungu alivyowapa. Kwa huku kuchanganyikiwa kwa wachungaji na watumishi hata leo kuna kuwepo, kwa sababu wanajiuliza, mbona watu wanasuka lakini nguvu za Mungu zina flow? Mbona watu wanavaa suruali makanisani, wanavaa nusu uchi, nguvu za Mungu zina flow? Na niwaambie, kuna vijana, kwa mfano tu naongea na vijana wengi. Sasa nikwambie mfano kitu vijana wengi wanakutana navyo. Kuna vijana wana struggle na ngono. Anazini, lakini akiingia kwenye maombi anashangaa wanauona uwepo wa Mungu upo. Analia, anatubu, akitoka pale anajisikia amani ya Kristo kabisa, anaenda na kuhubiri, anahubiri, anafundisha, mwingine anaimba, lakini akitoka pale anaanguka tena. Na anachanganyikiwa, mbona nikiingia kwenye maombi, mbona Mungu ananijaza? Mbona Mungu ananijaza? Mbona Mungu namuona yuko na mimi? Haya, vijana wengine kwa mfano wanateswa sana na unajua tuko kwenye kizazi cha teknolojia. Masuala ya sasa hivi ni kizazi ambacho hakuna tena mambo ya siri. Huo ni ukweli tu. Yani mambo ya siri, vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu kuviona sasa viko hadharani. Yani binti akiamua kumwona mwanaume anaweza akaingia kwenye simu yake akadownload au akapenya huko akaona mwanaume. Na mwanaume akitaka kumwona mwanamke anaweza akapenya kwenye simu akamwona mwanamke. Na akitaka kuona jinsi watu wanafanyaga mambo ambayo yanafanyikaga sirini anaweza akaona. Ni kizazi tunachoishi. Kwa hiyo kuna changamoto ya addiction ya pornography na masturbation kwa vijana walioko makanisani. Inawatesa wengi sana, na wanajikuta wanafika mahali wanachanganyikiwa kwa kazi ambayo neema inafanya na kwa nature ya neema ambayo wao wanafika mahali wanajiuliza hivi, sometime Bwana sio dhambi Bwana, maana jana nimejichua, jana nimeangalia pornography, lakini God is still showing his love. He is still real in me. Bado yupo, bado ananifunulia mema, ukuu wake, nguvu zake, amenijaza. Bado hata nikihubiri, nikiombea watu wanapona. Na kuambia kitu ambacho ni halisi kabisa, kuna vijana wana struggle na masturbation na pornography, lakini wakiingia kwenye maombi wanamuona Mungu, wakihubiri wanamuona Mungu, wakiimba wanamuona Mungu, lakini wana struggle. Wanafika mahali wanachukulia kile kitu si dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo. Kama ni dhambi Mungu singetuacha. Sikiliza rafiki yangu, Mungu ana kazi kubwa, na hasa Roho Mtakatifu ana kazi ngumu ya kuhakikisha anakuokoa, anakuondoa. Narudia kusoma maandiko, Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo ina kazi ya kutufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi hiyo ngumu. Atavumilia, aendelee kukufundisha uache tamaa za dunia. Ataendelee kuvumilia, uache kiburi cha dunia, uache wadada, sikilizeni. Acheni tamaa za dunia. Acheni kuifuatisha dunia, mitindo inayotokea, kupendeza mnakokuona dada wenzenu wanapendeza, vitu vingi vya anasa, vitu vingi vijana. Acheni. Ile kwamba mnamwona Mungu yuko na nyie haimaanishi unaenda mbinguni.
Neema ya Mungu iko kwenye kazi yake, inatimiza jukumu lake na utaua katika ulimwengu huu wa sasa. Akilitazamia, mstari wa 13, tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu na Mwokozi wetu. Huyo ndio atakayeokoka, huyo ndio atakayeokoka. Wachungaji wenzangu, acheni kuwafariji watu kwenye dhambi. Ni kweli uwepo wa Mungu mnauona, ni kweli na wenyewe mnaona wanajazwa kwa Roho, wananena kwa lugha, wanaimba, na uwepo wa Mungu unashuka, na wamevaa vibaya, na wamesuka, na wameweka makeup, na wengine ni wachungaji na wanakemea mapepo yanatoka. Ni neema ya Mungu inataka watubu tu, haiko pale kuwasapoti wanachofanya, please. Kwa sababu kuna kitu watu hamkielewi. Nguvu za Mungu ni kama nguvu ulizopewa wewe mwilini. Swala la matumizi na unazitumiaje ni swala personal. Yani Mungu anavyokupa nguvu zake kukulinda, uwepo wake kutimiza neno lake, kwa sababu alisema ishara hizi zitakuwa nanyi, mtaweka mkono kwenye pepo itatoka. Hiyo ni ahadi yake. Ni ahadi yake ile. Ukishamwamini Yesu, ile ni ishara. Lazima akupe nguvu za kutoa hata mapepo, za kuponya hata magonjwa. Ni ahadi, narudia, ni ahadi yake, kama ishara ya kwamba wewe umeingia kwenye agano na Mungu, kama walivyokuwa na Israeli waliokuwa kwenye agano na Mungu la kuokolewa kutoka Misri, ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. I wish tungeelewa. I wish. Sasa ile kwamba nguvu za Mungu tunaziona, ambazo Mungu ametoa ahadi tukiingia kwenye agano naye tuzione, haimaanishi tumeokoka, haimaanishi tuko watakatifu, haimaanishi tunaweza tukaenda na Mungu. Hapana, tusijichanganye, please. Tusijichanganye, kwa sababu zile ziko pale. Ni wewe unaweza ukaamua, sasa hivi naenda kumwombea mwenye pepo, toka kwa jina Yesu. Linatoka. Na Mungu anakuwa mwaminifu, kwa sababu yeye anadumu kuwa mwaminifu. Lakini kasome hata basi kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye kanisa la Efeso anaambiwa bado nina neno. Thiatira, bado nina neno. Wamlizia Yezebeli. Kumlizia Yezebeli nini? Ndio haya kujipodoa sasa hivi, wanawake kuwa viongozi, wachungaji nini, ndio kumlidhia Yezebeli. Hiyo sio siasa, unamlidhia Yezebeli. Kamsomeni Yezebeli. Yezebeli alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anatawala kwa kutumia uchawi, akipindua sheria ya Mungu, akienda kinyume na Mungu, akifanya atokayo kuzimu. Akawa na mkontrol na kukaa juu ya mume wake Ahabu. Yezebeli akawa kahaba, akavaa kikahaba, akajipodoa kikahaba. Maandiko yanavyosema, wamlidhia Yezebeli, ambaye yeye anajiona ni nabii, anawafundisha watumishi wangu kule vyakula vitolewa sala kwa sanamu, yani kufanya mambo ambayo ni najisi. Ndio maana vyakula vitolewa najisi, na kuingiza uzinzi makanisani, kwa sababu tunajikuta badala ya kumwabudu Mungu tunamwabudu Mungu, lakini at the same time tunaabudu mashetani. Kwa mimi ni shauri wachungaji wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu, tulionye kanisa lirudi kwenye mfumo wa utakatifu, litii amri ya Mungu, litende makusudi ya Mungu, lifuate maelekezo ya Mungu. Utakatifu wa Mungu unapimwa kwa kuliangalia neno, sio kwa kuangalia uwepo. Maandiko yamesema nini? Kilichosemwa ndicho nachofanya. Hapo ndio tunapopima neno la Mungu, na hapo ndio tunapopata kigezo cha utakatifu. Narudia, hapo ndipo tunaweza tukajua sisi tunaenda mbinguni. Pale unapoangalia unaona Biblia imesema tujipambe, wamama nyie mjipambe kwa kujistiri kwa mavazi, si kwa lulu, si kwa dhahabu. Okay, masikioni umeweka manini? Ni lulu, sio dhahabu. Umefanya nini? Si kwa kusuka.
msali mmefunikwa vichwa. Msizini, msifanye mambo machafu vijana, pornography, kujichua na nini. Pambana utoke, pambana ushinde. Usirelaksi. Kutana na mchungaji anakuambia ni neema tu. Hatuendi mbinguni kwa neema. Tunaenda mbinguni baada ya kuwa neema imefanikiwa kukamilisha kazi yake, ambayo kazi yake ni kutuokoa, kutufanya tuwe watu wasio wa tamaa ya dunia hii, watu wa kiasi, wa haki na watauwa. Tukifanikiwa kufika hapo, ndio tunakuwa tumeokoka. Amen. Mungu akubariki.